Niliwacha saa tatu kwa nyumba. Ulinimezoe kuacha on Wednesday. Nikawacha nikaondoka. Around kitu saa kumi na moja. Ndio tunapigiwa na ulizo kama najua kwenye walienda. Njua kuchukua mtoto mwingine kutoka shule. So ile kumpigia simu hakuwa anachukua. Vile tulikuja nyumbani tunamuuliza hiyo masaa tu around 5-6. Tunaulizia majirani atuambia alitoka. Waliweza kuona msichana ambaye ni miaka 17 akiwa na mtoto na wakashuku kwa waka doubt kwamba huyu mtoto ni wake ndio.